blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, na watu ambao wanampenda wanaweza
kuchukua control ya maisha yao, kuchukua control ya kazi zao, na hata kuchukua control ya Mungu wao. Kwa sababu hiyo ndio sababu ilifanya Mungu akamuumba mwanadamu. Akamwambia kwamba hapo mimi hakamini. Na kama basi mawazo ya Mungu yalikuwa ni ambao wanadamu wachukue ushukrani ama wakamini mpaka waweze kujibadilika. Lakini mara nyingi tunakuta ya kwamba kujaribu ni katali, ambapo unasikia kwamba mara nyingi unaona mtu hauna control ya maisha yako, always fighting and trying to get it, na unashindwa kana kwamba God, do your promises never come to pass. And this morning ningetaka tuingie katika mawazo ya Mungu na tujiulize, je, Mungu alitaka tuchukue dominion na ama alitaka tuweze kutawala namna gani? Badala ya kuwa watawaliwa tu ambao watu wanatawala. You know, in the book of Ecclesiastes there's a scripture there nasema ya kwamba mahali anaandika nasema ya kwamba ameona kitu ambacho kimeshangaza sana katika dunia hii, ya kwamba the princes walk on foot and those who are supposed to be suffering are the ones who are living in houses. Yani nakaa ya kwamba wale ambao wanapaswa kuwa wakitembea kwa nini na farasi, wao ndio wanatembea kwa miguu. Ili hali wale ambao walipaswa kutembea kwa miguu ndio sasa wamechukua farasi, ndio wanatembea na farasi. Inaanza watu kumaanisha kwamba wale watu ambao Mungu alipatia the promises, wao ndio wanasumbuka. Ili hali wale ambao hawaja kwa Mungu ndio wanaweza kutoka hizo principles na wanasaidika. Na utakuta hiyo ni jambo la kweli katika kanisa siku hizi, ya kwamba kanisa linateseka, linaumia, ili hali Mungu ametupatia kanuni fulani ambazo tukizifuata tutaweza kuwa na kwamba sisi ndio tunatawala. Na siku ya leo ningetaka tuweze kuangalia ile jambo na tuone ni jinsi gani ambapo tunaweza kuchukua ushukani ama kutawala katika ulimwengu huu, maana hivyo ndivyo Mungu alivyopenda. Sema ya kwamba analiumba kwa wanadamu, nimwambia kwamba nataka take control, be fruitful and dominate the earth. Na wiki hii nimesoma kuhusu a true story kuhusu athari mbili ambaye alikuwa kwa kanisa, inasemekana kwamba alikuwa kanisani kwa muda wa miaka 30, 30 years kwa mwaminifu kwa church, akitumikia church, akifanya kila kitu ambacho kinafanyika kanisani. Na siku moja akaenda kwa ofisi yake na akaenda na bosi yake akaambia ya kwamba tumefutwa kazi. Na sasa yeye anafutwa kazi kwa wakati wa watu watatu wa college na anahitaji pesa nyingi sana. Na kwa hivyo akiwa pale akawa anamkasirikia Mungu sana. Na kumuuliza, je, Mungu, huu ni ubwana ya kwamba wakati nimetumikia hiyo miaka yote hapa nikifika sasa mimi ninateseka, watoto wangu wanasoma na mimi na mambo kama haya. Na nikumbuka wakati nilirudi mara ya mwisho hapa nilisema kama kukosa kazi. Kwa sababu tunaamini kwamba you are created to be employed. Lakini God's idea for you was not to be employed, but to be deployed. Tofauti ya employment na deployment ni kwamba employment you go there and you work for a salary. Deployment you use your gifts to impact the world. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba kanisa lazima tuanze kuondoka kwa hiyo mawazo. Na wale wale people ambao mko hapa mnangoja employment, please change your lives. God wants you deployed, not employed. Natafuta sana hautapata mtu ambaye alikuwa employed ataweza kufikia kwa katika kamati ya maisha yake. You never get to nilima being employed. Parole ya employed, nobody can fire you. You know when you're using your kid, nobody can fire you. Parole ya employed, they can fire you. That's the difference. Kwa hiyo mama akawa amekasirika sana na Mungu. Kama tuwe kwetu, kati mambo ya kisawa na kasifia Mungu, na tunaona Mungu anatuonea. Lakini huyu mama alipoenda kwa mchungaji wake, mchungaji wake akamuuliza, ni sawa umekuwa kazi ya maisha, lakini hata nikuulize ni zaka hiyo kwani? Akamwambia wewe kwa kwako pia pamoja kwa hiki ya kupika ndio mama anajua unaelewa. Akasema hiyo ni kwa naye, akamuuliza kwa kitu gani mara tatu kwa wiki? Akasema ndio mara tatu kwa wiki. On Sundays only. And the pastor looked at him, kwa sababu hiyo haipaswi kutumika mara moja. Tukamwambia kutoka kesho asubuhi, nataka wewe uchukue hiyo oven upike some cookies, halafu upelekee mahali mwanafunzi
una cárcel, cuente con la pereza, la paciencia, one, free. No lo atiende, no tiene mucho tiempo, y acaba de poder trabajar en la vida. No lo vamos a acabar de ello, por el día que entra, la paciencia en la noche, mi suyo llama a tu tío. No, me acuerdo la pereza. La nación de la copa, la cura de la toque, acaba de hablar un talado con la paciencia, esa es la idea que es. La que es la paciencia se tiene aquí, la cura de la cura de la cura. En la cercanía de Roma y la corte de Israel, almost every large company stopped by for many years, con la casa de un grupo de Roma. A cambio de esa, la parte de la corte de la Tosh, que yo tengo a ti, en la última de la Roma, en el pueblo de Cuba, Cancún y Argentina Cookies, la cama de 250 people. A true story. Did God answer? But the problem with us is that to not attack a woman who gives you a plan. But if only we can know who we are and what we carry, you will never lack. Why we are lacking is because we have never known how to apply God's word on what God wants us to do as a people of God. And that's what I want to teach you this morning. To realize that you are more than what you think. Una zaidi ya kile unafikiria uko nacho. Kama ile declaration ya Yesu ile ya kusema kwa sana. Ya baba na kio kwa huko Mungu atafanya zaidi ya akili ambayo unaweza kufikiria. Lakini kupitia kwa nguvu zilizoko ndani yetu. Mungu hakuna kitu atafanya zaidi ya kile kiko ndani yako. You use the potential in you to do the great things. Basi mtaka Mungu afanye. Kwa kiwango katika kanisa tunaelewa ya kwamba mambo mengine ambayo tunapitia ni kupenda kwetu. Ni venye tu hatuje bali kuingia katika mawazo ya Mungu na tukaelewa Mungu hufanya kazi kwa njia gani. Mara nyingi tunamfanyia Mungu njia na tunafikiria kwamba atapitia na kutaka. Lakini what is God's mind? Mawazo ya Mungu. Na what does it mean from the book of Genesis chapter 1 verse 26? Nadhani mpaka nifundishe mambo manne ambayo Mungu daima huyatumia kubadilisha maisha ya watu na kuwafanya wafikie kiwango ambacho wanaweza kufikia katika maisha. Na anakuja kwamba Mungu anataka kanisa lifike pale. Lazima kanisa tuanze kukomaa, kama vile mchungaji alikuwa akihubiri. Kanisa lazima tukomae na tuanze kujua njia za Mungu. Tuache guesswork. Mungu anafanya kazi njia ya pili. Na we be certain how God works. Because Mungu ameweka wazi katika neno lake. Genesis chapter 1 verse 26, the Bible says, then God said, let us make man in our image, according to our likeness, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and every creeping thing that creeps on the earth. Mungu akasema, wacha tumuombe mwanadamu kwa mfano wetu, na wacha aweze kutawala. Kwa kwa sasa sikia hiyo mjibize, kia hiyo ya tamarani. Mwana tamarani, kwa kwa hiyo ya tamarani. Lakini mwaza ya Mungu wakipenda utawala. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Mwere mkini ni created them. Na Mungu ni mwamini msala. Mwana mwaneza. Mwana mwere mkini ni created them. Lakini hakuna mtu akasema mimi siwezi kutawala kwa sababu mimi ni mama. Kwa kuna doctor ni kwa kitabu kwa hivyo ni kwa kwa mama na nguwa ya kwa kwa mimi ya mwuzi utawala. That was not God's idea. Then God blessed them and said to them, now this is the Lord of James. Kuna wakumani ya pala kwa mwani kwa sana. Kama wakumani ya utawala, azuma wakumani ya utawala. And the Bible says, be fruitful. So number one, be fruitful. Kama wakumani ya utawala, you must be fruitful. Number two, multiply. If you want to dominate, you must learn a way of multiplying. And number three, he says, through the earth there's a duty. So you must have a way of feeding the earth. As if you want to see a couple of guys that will hear you in water. But then what I want to say is that there is a duty. Now I'm talking about that I have to be in there. Come on, this is a couple of guys that will come out. I'm talking about that you are just going to have a command. Ili uweze kutawala.
Na kiangalia jambo la kwanza, Biblia inasema kwamba be fruitful. Na kuwa fruitful, tuwengi wanasema kwamba umejaliwa kupata watoto. Lakini kama ni hivyo, basi kuna watu wengi katika Biblia ambao basi hawako fruitful. Mmoja wao akiasema Abraham, ambaye tunaiga akasema ni baba yetu ya imani, lakini alikuwa akipata watoto wangapi? Alikuwa na mmoja. Kwa hivyo kama kwa mtu nilipata mmoja, hivi ifie. Anza nikasema hivyo. Lakini ukisoma Biblia unaona kwamba kama kuna mtu ambaye aliweza kutimiza ahadi yake ni Abraham. Kumaanisha Mungu hapo maanisha fruitful kuzaa. Kuzaa watoto na kujaza ulimwengu mzima. Ndio ndio ilikuwa watu kutoka kwa Babeli na hapo. Napata mama anapata watoto 20. Ajabu ni kwamba saa hii ndio ndio shida ni nini? Sababu shamba ni ndogo, wamegawa, wamegawa au mahali ya kukaa sasa. Na ndipo kwa hiyo nikawaambia wale wa kufurahi ni sisi ile sio ni kwa automatic. Sababu kama watu wengi naona hata wanafanya nini? Na ndio ndio sasa sisi tunyamini Mungu tukataza kwa sababu pata watu wengi ni vibaya hapo unaweza pata deni. Lakini kile Mungu alikuwa anataka alimaanisha hivi, be productive. Be productive. Yakobo huyo kuna kitu ambacho unaweza kuproduce. Na unajua ya kwamba hawezi kuwa fruit, fruit haiwezi kuja kabla hakuja kuwa na seed. Si tunapata kaka yake ndio inakwenda kuwa fruit. So kila Mungu ambaye ameanzia pale ni fruit. Na hapo pia kabisa seed kwa sababu Mungu alijua anaweka so you don't have to start from there. He has already put the seed in you. So kile nasema ni kwamba hakikisha kwamba hiyo mbegu umeweka ndani yako, unaweza kuipalilia mpaka ifike mahali itakuwa matunda. Na ukataa kujua kwamba hapa tulipo, kila mmoja wetu kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. There is a treasure here in your life. Na hiyo treasure is your gift. Kipawa chako, your gift. Mungu alikupea hiyo gift, akaiweka ndani yako ili ya kwamba ukiweza kuitumia vizuri itakuzalia matunda. Shida kubwa tuko nayo ya kwamba watu wengi hawajui what their gift is. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yao ni nini, hawaelewi. Na ndio nakuja kwamba shida kubwa ile ambayo inafanya kwamba hatuwezi kuendelea katika maisha ni kwa sababu hata sisi wenyewe katika kituo we are yet discover who we are. Na tukisoma Biblia ya God says you are this, ama Mungu anaposema wewe ni hiki na kile, hatuamini kwa sababu ndani yetu tuna doubt. Sijui asikia hata kwa Biblia za wewe ni nani na jibu lake. Who are you? Na usijiambie jina. Jina tumekupea kwa kama tumezaliwa kujigana kwa wewe. So we ask you who you are, what are we at this? That's what I'm looking for. What are you looking for? Who, what is it that you can produce? What a gift do you have? And let me tell you, Mama's gift opens doors for them and makes them sit together with the kids. The power. Now, when I hear shit in your mom, I'm not going to get to the end of the year, but I'm not going to get to the end of the year. Yes, what I'm going to get to, the moon will not keep us in the way. Kile kinakuwa tofauti ya maisha wale ambao wanafaulu na wale hawafaulu ni jinsi gani tunavyotumia vipawa zetu. Hiyo ndio inafanya kuwa na tofauti kubwa. Kile kinafanya watu wakuwe na pesa nyingi na wengine wakose ni vile tunavyotumia vipawa zetu. That's why this morning I want you to know, poverty is not lack of resources. Poverty is lack of productivity and creativity. Shida sio kukosa pesa. Shida kubwa ni kutokuwa productive na kutokuwa creative. Kwa sababu hizi ndio vipimo. Utakisamehe. Lakini ukitaka kujua, wacha tuende katika 1 Corinthians chapter 2 and verse 9. But as it is written, I have not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him. Ndio tunapenda ya maana. Maudu matale mwono, na maudu matale maimu, maudu matale mesh.
Ella está aquí en la cuestión. Pero tú le estás poniendo aquí en el otro líquido, ¿cuál es el problema? ¿Cuál es el problema? ¿Cuál es el problema? ¿Cuál es el problema? Do you know who you are? If only you can have a glimpse of who you are.
La crítica pone la copa, se trata de actuar. La esposa nos gusta sentar y trabajar, hasta que hay un libro igual. Cuando aquí se acaba la buena causa de la un lugar para poder ejercer de hoy. Pues el corte de su ADE, la que se ha la yo so, the people who are in doubt. If you read Genesis chapter 3 and verse 3 to 5, this is a conversation about the book of Ecclesiastes and Eve and Shetan. And this is what Samson and Jude does. They are saying about the fruit of the tree which is in the midst of the garden, both things, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Verse 4. Then the serpent said to the woman, you will not surely die. For God knows that in the day you eat of the day you eat of the dead, your eyes will be open and you will be like God. Now my question is, and I'm happy and you can't talk about what for you are going to by the time you're talking about it, I'm talking about it. But for 16 years, I estimate man in our own lives. But you are going to talk about
inconvenient. Little Mordecai, and God created you as a solution to a problem in this world. And many times people will solve problems. Now, in the way of the way, we have to follow the way of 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 the way of
here to realize it. Not that there are many times that I do it. Because for him, he had known. Yet I tell you, I go back to the people of the world. Now, because I'm not going to support it, I don't know that. So he has gone out. Do you know how to produce? That is your promise.
สมมติเข้ามาแข่งกันเป็นแบบว่าใส่ไปแล้วมันก็ไม่ช่วยวันนี้ถูกเรียนแค่ได้ได้วันนี้มีมันจะเสร็จสุดท้ายที่ตัวนี้ถ้าเราเรียนที่โรงเรียนถ้าเราเรียนที่โรงเรียนที่นั่นก็คือที่จะให้เราต้องการเป็นตัวนี้สิบประมาณนั่นสิสิ่งที่เราต้องการเป็นนะว่าบ้านเราที่สิ่งที่เราต้องการเป็นThat's why I'm so very interested in what you are like. So what I'm saying today is getting produced. As we began a pastor, I was there on the other day. Such a little was everywhere else. My bad, you know, for this whole thing. Now, when I was going to do that, I didn't know when I had one of my produce. It's not meant for the four walls that are here. It's not meant for only your God and your people. It is meant for the land. For that reason, I want to be a gift.Lazima ufanye kitu nacho. Hallelujah. So after you have produced, then multiply it. If you read from the Bible, in the book of 2 Kings, chapter 4, verse 1, a certain woman of the wives of the sons of the prophet cried out to Elijah, saying, "You are suffering my husband is dead, and you know that your servant feared the Lord. And the creditor is coming to take my two sons to be slaves." Few things I want you to note. Kwamba, huyu mama anasema, nabii nabii, unajua mkono wangu amekufa, unajua alikuwa mcha Mungu. Huyo mtumishi. Naelewa, pia kwamba kama ni mtumishi.
My question is, do you know how to distribute your gift? Bill Gates, in his garden, prepares a software. Then he multiplies it, and as I hear, he can distribute across the whole world. What is the effect of that? Money starts working for you instead of you running for money. KFC was the director of the first product. Wow, on the other hand, the whole world. So anybody from the world who takes the product, they just buy it. Money starts working for them. You want money to start working for you instead of you working for money? This is the real gift. The problem is to be happy. And you know, every successful company and every successful person, they have a distribution channel. They know how they can reach out to others. And the problem with the church is that we are very poor in networking. So if I can't go to a government, you don't want to create any new networks. How can you talk? Yeah.
君ってどんな音がするの？目が見せたら繰り返すことが好きだってどんな音がするの？ディスミルトソン・メイズ、お医者はパネラ・パンサー、ペペル・チカ・ミソーリー、フォコア・バーチ、コカ・ラ・パネラ、カモガ・パネラ・パネラ・ソーリー、フォコア・バーチ、メイドは distributing your product across、チネア・ミソリア・コア、フォカ・カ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 カ・So encourage me. I can touch you. What they do, but I forget that I have to do it. You know, I'm not a head. Because they have more desire how to do it, distribute. Last year, he chose them. Subdue. Subdue means control the market.Something means when they pick a product that are already in the control, market is zero. Some companies are not like that. That's why Safaricom makes billions. Because they control the market. They give our competition one, but I think that ours is the end of this competition. They are far ahead. So we need to be able to work. I don't know about professionals. You control that field. If you are a doctor,Which is surprising. This is really a command of the doctors. I put up in California. What do I have a job on the country? And when we get a man to go out, I'm going to go out. Now, what do you mean? I don't know about that. Control. The market. Sweden takes up on the market. Comes up with the government to do it in both of the elections. One of the reasons is that our American government has been that. They are all
And I can assure you, you will have no success. You will not lack in anything. Whatever it is that you desire to have, you can have it. And understand it in the word of God. And God has given us all things to enjoy. In other words, I'm not going to take that because of what I said about you can have who are going to try to get a risk in that. That is that the ability and the capability to get it from the land. That's what we want the child to be. But the problem is, we are still stuck. There is nothing wrong in our lives. That we have only discovered the great treasure that God has put in our lives. And the few who have discovered it are doing marvelous things, are doing great things. What is it that God has put in us? Ukienda kitu wakikua kwambie, kuja kule kwenye ufukwe wenyewe.
Aquí si viene la copa, yo estoy tratando de hacer un buen sentido. Aquí posibles. La vida es buena, pero el padre, el niño y yo no puedo ver el padre. Si yo puedo ver el padre, ya acá. Haz un tratado de todo el sabor, que debe tener que dar a este mundo. Si yo posto. Si yo estoy hablando a profunda parte, así que hablando a profundo, yo quiero que me diga que me diga que me diga. Haz un hecho que me diga. Coming off.